Kwa mujibu wa habari za hivi karibuni, mbunge wa Irani aitwaye Ibrahim Azizi, mwenyekiti wa kamati ya usalama wa taifa na sera ya kigeni la bunge la Iran, amesema bungeni kwamba wanaandaa muswada wa kisheria ambao utalazimisha serikali ya Iran kulipa paundi milioni 50 kwa mtu yeyote au shirika litakalomuua rais wa Marekani Donald Trump. Hii inaelezwa kama kisasi kwa mauaji ya viongozi wa Iran ikiwemo Ayatollah Ali Khamenei na wengine. Muswada huo bado unapitiwa na haujathibitishwa na kutekelezwa. Ni pendekezo la mbunge mmoja, ingawa linatoka katika kamati muhimu na lilitangazwa kwenye TV ya serikali. Inahusishwa na mvutano mkubwa kati ya Iran na Marekani pamoja na Israeli, hasa baada ya matukio ya hivi karibuni. Mwaka 2020, baada ya mauaji ya Qasem Soleimani, mbunge mwingine wa Iran alitoa ofa ya dola milioni 3 kwa yeyote atakayemuua Trump, lakini haikufanikiwa. Kuna maamuzi ya kidini kutoka kwa baadhi ya Ayatollah wakimtoa Trump na Netanyahu auawe, na kampeni za kuchangisha pesa mtandaoni zilizoongozwa na mamilioni ya watu katika baadhi ya ripoti. Hii si Irani rasmi kwamba imetangaza hili kama sera, bali ni pendekezo kutoka kwa mbunge na kamati yake wakati wa mvutano mkubwa. Hii inaweza kuwa propaganda au hatua ya kisiasa, lakini inachukuliwa kwa uzito na vyombo vya habari vya kimataifa na Marekani. Hili huongeza hatari na kiusalama zaidi. Marekani imeonyesha wasiwasi mkubwa na inachukulia hili kama tishio kubwa la kiusalama, ingawa hakuna taarifa rasmi ya moja kwa moja kutoka White House kuhusu mswada huu maalum hadi sasa. Wasiwasi wa kiusalama ni kwamba vyombo vya habari vya kimataifa vinaripoti alarm ya USA na security concern Washington. Hii inaongeza tahadhari kwa ulinzi wa Rais Donald Trump na maafisa wengine, hasa kutokana na historia ya Iran kusitishwa na wapiganaji wa mauaji. Mtazamo wa Trump na utawala wake ni kwamba Trump amewahi kusema wazi mara kadhaa, ikiwa Iran na washirika wake watajaribu kumuua, Iran itafutwa kabisa. Amesema ameacha maagizo maalum kwa washauri wake kwa hali hii inatokana na tishio za awali na inaweza kuwa na msingi wa majibu yake yote. Hakuna taarifa mpya rasmi ya Trump au State Department, lakini mvutano kati ya Marekani na Iran umekuwa mkubwa sana hivi karibuni. Marekani inaendelea na shinikizo la kijeshi la kiuchumi dhidi ya Iran. Mwaka 2020, baada ya Soleimani, kulikuwa na tishio sawa na Marekani ilijibu kwa kuongeza ulinzi wa shinikizo. Kwa ufupi, Marekani inachukulia kwa uzito na inaweka tahadhari juu ya hili, lakini majibu yao yanategemea na hatua halisi, sio pendekezo la bunge pekee. Hii inaweza kuongezeka kwa hatari zaidi katika eneo hilo. Tuambie una maoni gani kuhusu jambo hili? Usisahau kusubscribe ili uwe kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka.